Nyota wa klabu ya Yanga Faisal Salum ambaye yupo kwenye mgongano na klabu yake wa kimkataba, ambaye hivi karibuni alitoa tangazo kupitia mitandao ya jamii kwamba anaomba Watanzania waweze kumchangia kwa ajili ya kwenda kukata shauri lake kwenye shirikisho la soka mamlaka ya juu kabisa CAS, kwa ajili ya kuweza kupata haki yake baina yake yeye na klabu ya Yanga Africa. Ni kwamba kiasi cha fedha ambacho Faisal Salum alikuwa amekiomba tayari kimeweza kukamilika, hivyo muda sio mrefu Faisal Salum anaweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea huko Mambele kwenye ofisi za CAS kwa ajili ya kuweza kupeleka kesi yake hiyo. Licha ya Watanzania wengi kuweza kugoma kumchangia Faisal Salum, lakini habari za chini chini zinasema kwamba baadhi ya matajiri ambao wako nyuma ya nyota huyo wameweza kuchangia kiasi kikubwa cha fedha ambacho kimeweza kusababisha kukamilika kwa mchango huo. Mpaka sasa klabu ya Yanga bado imenyamaza kimya, huku msimamo wake ukiwa ni ule ule kwamba iwapo mchezaji atahitaji kuondoka aende Jangwani wakamalizane, na iwapo atahitaji kuboreshwa maslahi wako tayari kumboreshea maslahi ili aweze kubaki kuitumikia klabu hiyo ya wananchi. Lakini tayari kitita kimeshakamilika, hivyo muda wowote kuanzia sasa Faisal Salum ataondoka nchini Tanzania na kuelekea huko kwa ajili ya kuweza kufungua shauri lake kwenye mahakama kuu ya soka ulimwenguni CAS. Bana cha kufanya, bonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale ambapo tunaziweka.